huwezi kuwa mwanachadema ukamwona askari ni mtu mbaya. Wewe huwezi kuwa mwanachama wa chama chochote ukaona askari ni watu wasiostahili katika nchi. Watu wanalalamika kwa sababu kwa muda mrefu askari wetu walitumika vibaya, wakawaonea wananchi. Mimi naomba wana Bariadi, naomba Watanzania wote tutambue ugumu wa kazi ya askari wetu. Ukienda nchi kama Marekani, wanawataja askari kama women and men in uniform, yani wanawake na wanaume waliovaa uniform. Hawa wanakimbilia risasi kukuokoa mwananchi wa kawaida. Yawezekana wananchi tunakwazwa na rushwa ndogo ndogo na uonevu wanaofanya askari, lakini kazi yao ni ngumu. Mimi wamenitesa hawa, wamenifunga hawa, wamenifanya nikanyea ndoo, nawajua, lakini mbaya sina kisasi. Natambua muhimu na ulazima wa kazi ya askari. Ni hivi, hapa tuko kwenye uwanja huu wote tuko na amani, usikie risasi zinapigwa huku. Ukifunga macho na kufungua mboe, hapa uoni mtu. Utakuta yebo yebo za blue, za kijani, za nini. Uongo? Wote mtaangalia usawa huku, si ndio? Usawa Maswa, Maswa si huku? Ni huku eh? Basi kokote mtakimbilia. Watu ambao watabaki kupambana na hizo risasi ni nani? Ni nani? Tambueni uzito wa kazi ya askari. Kwa hiyo mbaya, nawaambia kitu kimoja askari wetu. Msirudi tena enzi ya giza ambako mlitumika kudhulumu wananchi. Ninyi mna kiapo. Askari wetu wana kiapo cha kulinda raia na mali zao. Mali za raia hawa askari wetu ni pamoja na kura zao. Mali za raia hawa ni pamoja na haki yao ya kupiga kura, kuchagua kiongozi wanayemtaka. Askari wetu mnasimama, mnapigana kupinga ubadhirifu, mnasimama kupinga dhuluma, mnapigana kupinga jinai. Lakini askari wetu ikifika wakati wa uchaguzi, mnashiriki vitendo vya jinai kwa kuiba kura, kusimamia uharamia kufanyika nchi hii. Mtapata laana, mtaona ufalme wa mbinguni. Msirudie tabia hiyo.